Na mimi nataka ni wahakikishie watu wa Turkana ya kwamba mimi nitafanya kazi na viongozi wenu wote. Wale mumewachagua kama ni MCS, wabunge, governor wenu, senator wenu, mimi nitafanya kazi pamoja na wao kwa manufaa ya maendeleo ya watu wa Turkana County. Na vile hawa viongozi wenyewe wameamua kufanya kazi kwa pamoja, mimi nawapongeza viongozi wa Turkana kwa kushirikiana na kufanya kazi pamoja. Na mimi nataka niwahakikishie vile mumeungana, vile mumefema mtafanya kazi pamoja, na mimi nitafanya kazi pamoja na nyinyi tuinue Turkana na tupeleke Kenya mbele. Tunaelewana jameni, watu wa Turkana?